Kwa majina naitwa Peter Elias, ni afisa masoko kutoka UTT AMIS. Leo nataka niongelee mada ya uwekezaji bora. Ili uwe mwekezaji bora lazima ufuate vitu vinne hivi. Cha kwanza kabisa uwe na lengo la uwekezaji. Kila mtu ana malengo yake tofauti tofauti. Mtu anaweza kawa na lengo, nataka ninunue kiwanja, nataka nijenge nyumba, nataka nisome either ni degree au ni masters ndani au nje ya nchi. Kwa cha kwanza kabisa unakuwa na lengo. Ukishakuwa na lengo unajiwekea muda kwenye uwekezaji. Kwamba mimi nataka niwekeze kwa muda gani? Nataka niwekeze kwa mwaka, miaka mitatu, miaka mitano, unajiwekea muda. Ukiwa na muda inaendana na malengo. Tunaenda kwenye akiba. Akiba inakusaidia wewe kwenda kuwekeza. Kwa hiyo unatakiwa hapo uwe na utofauti wa kutenga matumizi yako. Kuna matumizi ambayo ni lazima na kuna matumizi ambayo sio ya lazima. Sio lazima niende nikanywe soda, sio lazima nile kuku. Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi viwe vya msingi. Kwa hiyo unatenga vitu kwamba naweza nikawekeza hichi, niwekeze hichi, nitumie kwenye matumizi yangu ya kawaida. Kwa hiyo ni swala la akiba. Ukijiwekea akiba unakuwa na pesa ya kuweza kwenda kuwekeza na sio akiba tu. Ukiacha kibaki kama akiba inamaanisha kwamba hiyo pesa haiongezeki. Kwa hiyo lazima ujiwekee akiba ifike kiwango fulani cha pesa uende ukawekeze. Kwa hiyo akiba ni kitu cha msingi sana. Kitu cha nne, lazima uwe na mkakati wa uwekezaji. Huu mkakati utautenga kwamba mimi nataka niwekeze kila wiki, mimi nataka niwekeze kiasi fulani kila mwezi, kila miezi 6. Kwa hiyo unajiwekea mkakati. Sasa ili kutimiza vitu vyote hivi, karibu UTT AMIS, ni mshirika hakika katika uwekezaji. Kwa majina naitwa Peter Elias, ni afisa masoko kutoka UTT AMIS. Leo nataka niongelee mada ya uwekezaji bora. Ili uwe mwekezaji bora lazima ufuate vitu vinne hivi. Cha kwanza kabisa uwe na lengo la uwekezaji. Kila mtu ana malengo yake tofauti tofauti. Mtu anaweza kawa na lengo, nataka ninunue kiwanja, nataka nijenge nyumba, nataka nisome either ni degree au ni masters ndani au nje ya nchi. Kwa cha kwanza kabisa unakuwa na lengo. Ukishakuwa na lengo unajiwekea muda kwenye uwekezaji. Kwamba mimi nataka niwekeze kwa muda gani? Nataka niwekeze kwa mwaka, miaka mitatu, miaka mitano, unajiwekea muda. Ukiwa na muda inaendana na malengo. Tunaenda kwenye akiba. Akiba inakusaidia wewe kwenda kuwekeza. Kwa hiyo unatakiwa hapo uwe na utofauti wa kutenga matumizi yako. Kuna matumizi ambayo ni lazima na kuna matumizi ambayo sio ya lazima. Sio lazima niende nikanywe soda, sio lazima nile kuku. Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi viwe vya msingi. Kwa hiyo unatenga vitu kwamba naweza nikawekeza hichi, niwekeze hichi, nitumie kwenye matumizi yangu ya kawaida. Kwa hiyo ni swala la akiba. Ukijiwekea akiba unakuwa na